Baba asikudanganye mtu, uchawi upo. Anapoteza mali mzame vya. Uchawi upo. Tuambie Simba. Ndio. Simba. Bali upo kwenye maiki. Simba nikwambie kitu kimoja babangu. Simba anazidiwa kimpangilio wa uchawi na Yanga tu. Toka karine hiyo. Asini sahihi. Pasi imekuwa si sahihi. Yanga Simba wachawi lakini wanazidiwa na project ya Yanga yuko mziti wa Yanga yani sisemi uongo wako juu kivitendo Yanga wako juu toka wakati huo sio kama ya kubahatisha haya maneno yako sahihi wenyewe Simba wanajua Yanga hatari Yanga Kweti za magoli ya lupunga fisari. Uwe netengemea lile goli. Basi mzee nomba maiki. Nimetengenezwa. Mzee nomba maiki ya.